Naam, kiungo mshambuliaji na raia wa Kongo hapa anamzungumzia Makabi Lilepo ambaye yupo mbioni kusaini kujiunga na Young Africans. Mazungumzo bado yanaendelea kutamatisha sajili hiyo, na awali Young Africans walitaka kumsajili kipindi hajaenda Al Hilal ya Sudani, lakini kutokana na mkwanja mrefu SVT waliotaka basi Young Africans wakanyosha mkono, lakini kwa sasa amekuja moja kwa moja kuweza kumsaini kutokana na kwamba huko Sudani ligi imesimama na hana timu ya kwenda, na kwa sasa yupo katika mazungumzo mazuri na Young Africans, huenda tukamuona katika viunga vya Jangwani. Na kwa sasa tumemshuhudia akiwa katika majukumu yake ya timu ya taifa ya Kongo, maana akiwa anafanya vizuri kabisa. Hizi ndizo skills na magoli yake ambayo amekuwa akiyafanya akiwa uwanjani. Lilepo ni mtu kweli kweli, tukimuona Young Africans, tukimuona katika klabu ya wananchi itafaa sana. Endelea kuwa mwanafamilia bora wa Henge TV kwa kusubscribe. Asante.